Tumeungana timu ya mkoa wa Arusha kuja wilaya ya Longido katika eneo hili ambapo sasa hivi tupo kwa madhumuni ya kukagua eneo hili ambapo limechaguliwa kwa kauli moja kwamba ndipo litakapotumika kwa ajili ya ukaguzi wa magari yanayoingia nchini kwetu. Kwa hapa kutajengwa kituo maalum cha ukaguzi wa magari ambapo sisi jeshi la polisi kwa kushirikiana na wenzetu wa shirika la viwango Tanzania TBS tutashirikiana ukaguzi wa magari yote ambayo yanaingia nchini. Hii ni kufuatia agizo la viongozi wetu kwamba kuanzia sasa hivi jeshi la polisi TBS pamoja na mamlaka zingine za udhibiti serikalini zihakikishe kwamba magari yote ambayo yanaingia nchini yanakaguliwa ipasavyo, na gari lote ambalo litakuwa bovu basi lizuiliwe kuingia nchini kwetu mpaka itakaporekebishwa kasoro yake. Mitambo ambayo itafungwa hapa itakuwa ya kisasa zaidi, na ambapo watashirikiana wakaguzi wa magari wa jeshi la polisi pamoja na wataalamu kutoka TBS watashirikiana kufanya ukaguzi huo. Na vituo hivi vitakuwa katika pointi zote za mipaka yetu kuingia. Kwa hiyo tukitoka hapa tutaenda Tunduma, tutakagua eneo kama hilo kule Holili, alkadhalika Rusumo, lakini na pamoja na boda kuingia Kampala Uganda, na yenyewe pia tutaweka kituo kama hicho. Kwa hiyo nitoe wito kuwataka wamiliki wa magari yote na mizigo ambao wanachukua nje ya nchi yetu hakikisha kwamba wanatafuta magari ambayo yako mazima zaidi, na magari yote mabovu hayataruhusiwa kuingia nchini. Lakini kwa jambo jingine pia ukaguzi wa magari sasa ule wa wiki anaenda kwa usalama. Kuanzia sasa hivi utaanza kutumika, mitambo itaanza kutumika kukagua magari hayo. Kwa hiyo Watanzania pia wajiandae kukaguliwa magari yao kwa kutumia mitambo ya kisasa ambayo zamani TBS ilikuwa imeweka bandarini na kwa mipaka. Sasa hivi pia itatumika na jeshi la polisi mitambo hiyo kufanya ukaguzi wa magari hayo. Katika kipindi hiki ambacho tunajipanga niwaambie maarati wote nchini, wakuu wa usalama barabarani, kwamba zile stika za zamani ambazo zilikuwa zinaishia Novemba zitaendelea kutumika mpaka hapo utakapotangaza msimu mpya ukaguzi wa magari. Kwa hiyo wamiliki wa magari, madereva wasisumbuliwe kwamba hawana stika. Kwa sasa hatujatoa stika mpya kwa sababu kwanza ilikuwa tunatafuta maeneo ya ukaguzi wa magari, maeneo maalum, vituo ambavyo vitajengwa, moja wapo ni mipakani na kwenye miji vile vile na kanda maalum tutaweka vituo hivyo katika kikanda ili tuweze kukagua magari yetu. Huu ni mfano mzuri wa gari ambalo limezuiliwa hapa baada ya kuonekana kwamba lenyewe halina viwango vya kutumia barabara yetu. Tairi zake zilikuwa mbovu, lakini baadhi ya mifumo yake vile alkadhalika ilikuwa sio mizima. Kwa hiyo limezuiliwa lisiendelee na safari mpaka hapo ambapo watafanya marekebisho. Kwa kweli kabisa kiufundi eneo linafaa, ni eneo ambalo lina nafasi kubwa kabisa. Kwa hiyo sisi TBS na sisi tunaahidi kutekeleza yale makubaliano kati ya sisi na jeshi la polisi kuleta mitambo hapo haraka iwezekanavyo. Moja nikiwa ni pamoja na kutekeleza maagizo ya wakuu wa kwetu wa taasisi pamoja na jeshi, lakini pia itasaidia kupunguza ajali ambazo nyingi zinatokana na vifaa duni ambavyo vina operate katika barabara zetu. Kwenye zoezi hili sisi kama TANROADS tunaona ni zoezi zuri na zoezi ambalo kimsingi litatusaidia na sisi kwenye barabara zetu, kwa sababu barabara mbovu kama ni magari mabovu yakipita kwenye barabara yanachangia uharibifu wa barabara. Kutokana na kituo hiki kuwa hapa, ukaguzi wa magari haya utarahisisha kabisa kazi zetu sisi LATRA, manake tunapotoa leseni huwa tunazingatia ubora wa chombo. Kwa hiyo ina maana LATRA tutatoa leseni kwa vyombo ambavyo kweli vinakuwa viko roadworthy. Kwa kutumia ushirikiano wetu kati ya baraza, kikosi chetu cha usalama barabarani pamoja na TBS, tumefanya partnership ya kuhakikisha kwamba vyombo vyote vya moto vinapata ukaguzi kwa njia ya kisasa kabla havijaingizwa barabarani.